Amjambo na habari za asubuhi wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Kivu News Info popote pale mlipo, ikiwa ni ndani ya uwinje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakaribisha tena kuungana nasi katika matangazo yetu ya asubuhi yalikuwa Jumatatu tarehe 24 Agosti mwaka 2026. Na tunatumaini mmeamka salama na mko tayari kuanza wiki mpya pamoja nasi, na tunashukuru sana kwa kuendelea kutuamini na kufuatilia taarifa zetu kutoka Kivu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na maeneo mbalimbali ya dunia. Na kama ilivyo kawaida yetu, tumeandalia habari mbalimbali muhimu za usalama, siasa, jamii na matukio hivi karibuni yanayojiri katika eneo letu. Naendelea kujuza tu kwamba kila siku Kivu News Info tunaendelea kuwaletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi kama leo ndio ilikuwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, basi kabla ya chochote kile kisha umesubscribe, like, comment na kushare. Na kwa rugano nasema kujabone kwa vile vile na kupartage kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama tayari utakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Langu jina mimi ni Telo Jolonga. Basi bila kupoteza muda tuanze moja kwa moja taarifa zetu za asubuhi ya leo. Katika taarifa ya asubuhi ya leo Jumatatu tarehe 24 Agosti, tunaanza kutoka mkoa wa Ituri ambako hali ya usalama endelea kuwa ya wasiwasi katika baadhi ya maeneo ya kusini mwa mkoa huo. Watu watatu wameuawa kikatili na watu wanaodaiwa kuwa wapiganaji wa ADF katika eneo la Kalonge Malutu lipo kwenye groupement ya Teteru katika sheferia Babombi wilayani Mambasa mkoani Ituri. Kwa mujibu wa taarifa zinazotufikia kutoka eneo hilo, limetokea katika eneo la pembezoni mwa Kalonge Malutu mbali wa takriban kilomita 6 kutoka katikati ya Lwemba. Wasika wao linaswa na watu wao na wenye silaha kabla ya kuuawa kwa ukatili. Taarifa zao zinaeleza kuwa tukio hilo limeongeza hofu miongoni mwa wakazi wa maeneo jirani ambao kwa muda sasa wamekuwa kuishi kwa wasiwasi kutokana na uwepo wa harakati za makundi yenye silaha katika maeneo mbalimbali ya eneo hilo. Katika maeneo Mombasa na sehemu nyingi za Ituri, mashambulizi yanahusishwa na ADF yamesababisha vifo vya raia, majeruhi pamoja na kufanya baadhi ya wakazi kuyama makazi yao kwa kufia usalama wao. Tukio hili la Kalonge Malutu linaibua tena wasiwasi kuhusu usalama wa raia wanaishi katika maeneo yaliyo mbali na vituo vikubwa vya kiutawala na kiusalama. Hadi sasa taarifa tulizonazo hazijeleza kwa kina mazingira yote yalipokea watu kuuawa wala kama vikosi vya ulinzi na usalama vifanikiwa kwa ufuatilia waliohusika na tukio hilo. Hakuna taarifa iliyotolewa kuhusu hatua zinazochukuliwa baada ya tukio hilo katika eneo la Kalonge Malutu. Wananchi wa maeneo ya Teteru, Lwemba na maeneo jirani wanaendelea kutakiwa kuwa waangalifu na kutoa taarifa kwa mamlaka za usalama pale wanapoona harakati za watu au makundi yenye silaha katika maeneo hayo. Kwa sasa tunafuatilia kwa karibu taarifa zaidi kuhusu tukio hilo na hali ya usalama katika eneo la Mombasa. Tukio hilo ni sehemu ya changamoto kubwa ya kiusalama inaendelea kuwakabili wakazi na baadhi ya mkoa wa Ituri ambao mashambulizi dhidi ya raia yanaendelea kuwa chanzo cha hofu na wasiwasi wa jamii. Basi Kivu News Info inaendelea kuwafahamisha kuhusu maendeleo mapya yatakayopatikana kuhusiana na tukio hilo la hali ya usalama katika eneo hilo. Vile na katika taarifa zetu za asubuhi leo tunaanza na hali ya usalama katika nyanda za juu za Uvira mkoani Kivu Kusini ambako mapigano mapya yameripotiwa katika eneo la Malimba kwenye njia ya Masango. Kwa mujibu wa taarifa zilizotokana kutoka eneo hilo siku ya jana Jumapili tarehe 23 Agosti mapema kabisa asubuhi, muungano wa waasi wanadaiwa kuwa Twirwaneho M23 na Red Tabara ambao wanadaiwa kuwa na uhusiano na Rwanda ulianzisha mashambulizi katika maeneo kadhaa ya Milimba. Taarifa zinaeleza kwamba mashambulizi yalikuwa ya wakati mmoja na yaliyorabitiwa yakilenga nafasi tatu zinazoshikiliwa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wapiganaji wa Wazalendo. Mashambulizi yalifanyika katika eneo la Milimba kwenye njia ya Masango katika nyanda za juu za Uvira. Kwa mujibu wa taarifa tulizonazo, washambuliaji walilenga nafasi tatu za vikosi vya serikali na Wazalendo kwa wakati mmoja. Hali hiyo ilisababisha hali ya wasiwasi katika eneo hilo, huku taarifa za mapigano zikianza kusambaa kutoka maeneo mbalimbali ya nyanda za juu za Uvira. Mpaka sasa taarifa kamili kuhusu idadi ya watu waliouawa, waliojeruhiwa au uharibifu uliosababishwa na mapigano hayo bado haijajulikana wazi. Vile haijadhibitishwa kuwa uhuru ni kwa kiasi gani vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Wazalendo vimeweza kuzuia kusimamisha mashambulizi hayo. Lakini tukio hilo linakuja wakati ambako juhudi za kutafuta suluhisho la kisiasa na kusimamisha mapigano katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zikiendelea.
Kinachozua maswali ni zaidi ni kwamba mashambulizi yametokea masaa machache tu baada ya kumalizika kwa kikao cha tathmini kilichohusiana na mchakato wa Doha. Kwa hiyo ilifanyika kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 21 Agosti na kilikuwa na lengo la kutathmini maendeleo yaliyopatikana hadi sasa na pamoja na changamoto zinazotokeza katika utekelezaji wa mchakato huo. Moja ya mambo muhimu yaliyojadiliwa katika mchakato ni swala la kusimamisha mapigano pamoja na kuweka utaratibu wa kufuatilia na kuhakikisha kwamba makubaliano kusitisha mapigano yanaheshimiwa na pande zote. Hata matukio hivi karibuni katika maeneo mbalimbali ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanaonyesha kwamba utekelezaji wa utaratibu huo bado unakabiliwa na changamoto kubwa. Kwa upande mmoja kuna mazungumzo ya mikutano yanayolenga kuleta amani, lakini kwa upande mwingine taarifa za mapigano na mashambulizi zinaendelea kutoka maeneo ya mbele ya vita. Hali imeendelea kuongeza hofu na miongoni mwa wananchi wanaishi katika maeneo yaliyoathiriwa na mapigano, hasa katika maeneo ya nyanda za juu za Uvira. Wananchi wa Milimba na maeneo jirani wanaendelea kuishi katika mazingira ya hofu kutokana na uwezekano wa mapigano kuendelea kuenea katika maeneo mengine. Kwa sasa taarifa zaidi zinatarajiwa kuhusu hali ya usalama katika eneo la Milimba pamoja na kujua kama kumekuwa na mabadiliko katika udhibiti wa maeneo yanayozunguka njia ya Masango. Jambo lingine linalofuatiliwa ni msimamo wa mamlaka za Kongo pamoja na viongozi wa mchakato wa amani kuhusu usimamizi kuhusu mashambulizi haya mapya. Wananchi wa Uvira sasa wale wanaishi katika nyanda za juu hali na wakumbusha kwamba licha kuwepo kwa juhudi za kisiasa na mazungumzo ya amani, hali ya usalama bado ni tete katika baadhi ya maeneo. Katika taarifa hii asubuhi tuangazia mchakato wa Doha unaendelea chini ya uongozi wa Katano unaolenga kutafuta suluhisho la mgogoro kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na muungano wa waasi wa AFC M23. Mchakato huu unaonyesha hatua mpya baada ya mikutano iliyofanyika nchini Uswisi kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 21 Agosti. Moja ya mambo muhimu yalijadiliwa ni kuimarisha mfumo wa kuhusika na kufuatilia na kudhibitisha utekelezaji wa makubaliano na kusitisha mapigano katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mfumo huu unajulikana kama MCVA+, yani mekanisme conjoint de vérification élargie polisi. Kwa lugha rahisi ni utaratibu unaolenga kufuatilia kama pande zinazosika na mgogoro zinaheshimu makubaliano ya kusitisha mapigano. Katika mkutano wa wakilishi wa Kinshasa na waasi wa M23 walieleza kwamba kuna maendeleo katika kuanzishwa na kuimarishwa kwa mfumo huo. Miongoni mwa maendeleo yaliyotajwa ni kuanzishwa kwa sekretarieti ya MCV polisi. Pia tarehe 2 Agosti mwaka 2026 ujumbe wa mpango huo ulifanya safari ya kwanza kutambua na kukagua eneo ambalo alihusika katika shughuli za mfumo huo. Safari ilifanyika kwa msaada wa vifaa na usafiri unaotolewa na MONUSCO, ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hapa ndipo tunapatikana jambo muhimu sana kwa wakazi wa Minembwe na maeneo jirani. Kwa mujibu wa taarifa ya pamoja iliyotolewa baada ya mikutano huo, operesheni ya kwanza ya kudhibitisha utekelezaji wa kusitisha mapigano ya MCV+ imepangwa kufanyika tarehe 24 Agosti huko Minembwe katika mkoa wa Kivu Kusini. Inamaanisha kwamba leo tarehe 12 Agosti mfumo unatarajiwa kuanza kufanya kazi yake ya kwanza ya kudhibitisha hali ya usitishaji wa mapigano katika eneo lilochaguliwa. Lengo ni kuangalia hali halisi ilivyo kwenye eneo la Minembwe na kupata taarifa kuhusu madai yote ya kiukwaji wa usitishaji wa mapigano. Pande zinazosika pia zimekubaliana kwamba kunahitajika utaratibu mmoja unaofanana kwa kuripoti madai ya kiukwaji wa usitishaji wa mapigano. Kwa upande mwingine, kila upande unaodai kwamba umevamiwa kwamba makubaliano yamekiukwa, taarifa hizo zinapaswa kuripotiwa kwa njia inayotambulika na inayofanana ili ziweze kuchunguzwa. Mfumo huu ni muhimu kwa sababu sasa serikali ya Kongo na waasi wa M23 imekuwa vikitumiana mara kwa mara kuhusu ukiukaji mkubwa wa makubaliano ya kusitisha mapigano. Kwa hiyo taratibu unalenga kusaidia kupata taarifa zinazotokana na uchunguzi wa pamoja badala ya kutegemea tu taarifa zinazotolewa na upande mmoja. Mchakato unatokana na makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyofikiwa mjini Doha mwezi Oktoba mwaka 2015 kati ya serikali ya Kongo na waasi wa M23. Katika makubaliano tayari kulikuwa na mpango wa kuanzisha mfumo wa kufuatilia utekelezaji wa usitishaji mapigano. Baadaye tarehe 2 Februari mwaka 2026 masharti ya kazi, mamlaka, muundo wa namna mfumo utakavyofanya kazi yaliidhinishwa nchini Doha chini ya uongozi wa Qatar. Mfumo huu una jukumu la kufuatilia usitishaji mapigano, kuchunguza madai ya kiukwaji na kutoa taarifa kuhusu
matokeo ya uchunguzi huru. Umoja wa Afrika, Qatar na Marekani wanashiriki katika mfumo huo kama waangalizi. Pia mfumo huu unaimarishwa zaidi wakati wa mazungumzo yalifikiwa nchini Uswisi mwezi Aprili mwaka huu. Lengo lake ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na ufuatiliaji wa pamoja wa namna usitaji mapigano unavyoheshimiwa kati ya Kinshasa na uasi wa M23. MONUSCO pia na nafasi ya kusaidia utekelezaji wa mfumo huo. Kwa mujibu wa azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa namba 2808 la mwaka 2025 ambalo linaendelea kuweka mamlaka ya MONUSCO hadi tarehe 12 Disemba mwaka huu, ujumbe unaweza kutoa msaada wa kiufundi na vifaa katika utekelezaji wa usitaji mapigano na mfumo wa kusitishaji uliokubaliwa mjini Doha. Hata hivyo, pamoja na hatua za kidiplomasia ya usalama kwenye maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado ni tete. Kinshasa na M23 bado wamekuwa wakitumiana kuhusu mashambulizi mapya dhidi ya raia na kiukaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano. Wananchi wana matumaini kwamba mfumo unaweza kusaidia kupata picha ya kweli kuhusu kinachoendelea kwenye maeneo ya migogoro, kubaini ukiukaji wa makubaliano na kuongeza uwajibikaji wa pande zote. Kwa wakazi wa Minembwe na maeneo ya nyanda za juu za Kivu Kusini, hatua inafuatiliwa kwa karibu, hasa kutokana na historia ya mapigano na mvutano wa kiusalama katika eneo hilo. Kwa hiyo leo tarehe 24 Agosti ni siku muhimu katika utekelezaji wa mchakato wa Doha, kwani inatarajiwa kuwa siku ya kwanza operesheni ya kwanza ya kusitisha usitaji wa mapigano chini ya mfumo huo uko Minembwe. Vilevile tunaelekea katika eneo la Lubero mkoani Kivu Kaskazini, ambako harakati mbalimbali za kiraia zimesitisha maandamano ya amani kufuatia kifo cha wagonjwa kadhaa katika hospitali kuu ya Lubero. Kwa mujibu wa taarifa hizo zinatufikia, harakati ya kiraia katika eneo la Lubero zinawataka wananchi kushiriki katika maandamano ya amani yaliyopangwa kufanyika leo Jumatatu tarehe 24 Agosti kuanzia saa 2 za asubuhi. Lengo la maandamano ni kwenda katika ofisi ya mwendesha mashtaka wa Lubero, ambako wananchi wanatarajiwa kuwasilisha malalamiko ya pamoja dhidi ya kampuni ya Virunga Energy. Waandaji wa maandamano wanasema hatua hii imechukuliwa kufuatia tukio kutokea katika hospitali kuu ya Lubero, ambako wagonjwa kadhaa walifariki baada ya kutokea kwa kukatika kwa umeme kwa muda mrefu. Kwa mujibu wa waandaji, tukio lilitokea tarehe 19 Agosti wakati hospitali hiyo ikikabiliwa na ukosefu wa umeme kwa muda mrefu. Wanasema kwamba wakati umeme ulipokatika kulikuwa na wagonjwa waliokuwa wakipatiwa matibabu kwa kutumia mashini za oksijeni ambazo zinahitaji umeme ili kuendelea kufanya kazi. Waandaji wanadai kwamba baadhi ya wagonjwa hao walipoteza maisha wakati wa kipindi ambacho hospitali haikuwa na umeme. Hata hivyo, ni muhimu kutambua kwamba madai haya yametolewa na waandaji wa maandamano na uchunguzi rasmi ndio unaweza kubaini kwa uhakika sababu za vifo hivyo na kama kulikuwa na uhusiano wa moja kwa moja kati ya kukatika na umeme na vifo vya wagonjwa hao. Kutokana na tukio hilo, harakati za kiraia zinataka uchunguzi huru ufanyike ili kubaini kilichotokea katika hospitali hiyo. Wanataka mamlaka zinazohusika kuchunguza mazingira kukatika kwa umeme, muda ambao umeme ulikosekana, pamoja na hatua zinazochukuliwa na hospitali wakati wa tatizo hilo. Pia waandaji wanataka maelezo kuhusu sababu zilizofanya umeme ukatike bila taarifa ya awali, hasa kwa hospitali ambayo inahudumia wagonjwa wanahitaji vifaa vya tiba vinavyotumiwa na umeme. Kwa mujibu wa madai, katika kwa umeme katika hospitali kunaweza kuwa na madhara makubwa zaidi kukilinganishwa na katika kwa umeme katika maeneo mengine, kwa sababu baadhi ya wagonjwa hutegemea vifaa vya umeme ili kuendelea kuishi au kupata matibabu. Ndivyo maana harakati hizo za kiraia zinataka pia kuwekwa mfumo lazima wa umeme wa dharura katika hospitali kuu ya Lubero. Mfumo wa dharura unaweza kusaidia kwa hospitali kuendelea kufanya kazi wakati umeme wa kawaida unapokatika, hasa katika maeneo muhimu kama vile vyumba vya wagonjwa mahututi. Huduma za oksijeni ni sehemu nyingine zinazotegemea umeme wa muda. Waandaji wa maandamano wanataka swali lichukuliwe kwa uzito ili kuhakikisha kwamba tukio kama ile hajirudii katika siku zijazo. Kwa upande mwingine, maandamano yanatarajiwa kuwa ya amani, huku wananchi wakielezwa kwamba watawasilisha malalamiko yao mbele ya mamlaka ya kisheria. Lengo kuu la hatua ni kutaka mamlaka zianzishe uchunguzi wa kuwajibisha yote ambao uchunguzi utaonyesha kuwa walihusika katika uzembe wa ukiukwaji wa wajibu. Wananchi wa Lubero, tukio hilo limeibua maswali kuhusu usalama wa huduma za afya wakati wa kukatika kwa umeme. Hospitali inahitaji umeme kwa uhakika kwa ajili ya vifaa mbalimbali vya matibabu, na wakati umeme unapokatika, mfumo wa dharura unakuwa muhimu sana ili kuhakikisha huduma zinaendelea bila kuhatarisha maisha ya wagonjwa. Kwa samacho, wananchi wanaelekezwa kwenye maandamano yaliyopangwa kufanyika leo tarehe 24 Agosti kuanzia saa 2 asubuhi, pamoja na hatua ambazo mamlaka za Lubero zitachukua baada ya kupokea malalamiko hayo.
Na kuendelea kubaki huko Lubero katika mkoa wa Kivu Kaskazini ambako taarifa mpya za kiusalama zimetolewa kuhusu mapambano dhidi ya kundi la uasi wa ADF. Sinergia wazalendo wa Front Grand Nord imetangaza kwamba imefanikiwa kutoa tena maeneo kadhaa ambayo kwa muda mrefu yalikuwa yakidhibitiwa na wapiganaji wa ADF. Taarifa hiyo imetolewa Ijumaa tarehe 21 Agosti, kwa wazalendo wakisema kwamba operesheni zao zimelazimisha wapiganaji wa ADF kuondoka katika baadhi ya ngome zao za zamani katika eneo la Bampere. Kwa mujibu wa John Mangaiko, msemaji wa Sinergia wazalendo katika Front Grand Nord, mafanikio yametokana na operesheni za kijeshi zinazofanywa kwa ushirikiano wa karibu kati ya wazalendo na muungano wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na UPDF, lile jeshi la Uganda. Kwa mujibu wa msemaji wa vikosi hivyo vimefanikiwa kurejesha udhibiti wa maeneo kadhaa muhimu yalikuwa chini ya ushawishi wa ADF. Miongoni mwa maeneo yaliyotajwa ni Mambau, Bubudie na Isange. Maeneo yanatajwa kuwa na umuhimu mkubwa wa kimkakati kutokana na nafasi yake katika eneo la Bampere. Sinergia wazalendo inasema kwamba sasa maeneo hayo yako chini ya udhibiti wa vikosi na ushirikiana katika operesheni dhidi ya ADF. John Mangaiko ameonyesha kuridhishwa na maendeleo yao, akisema kwamba operesheni za Sinergia wazalendo katika Front Grand Nord zinaendelea vizuri. Kwa mujibu wake, mafanikio yanahusu tu upande wa kijeshi bali tayari yameanza kuwa na athari kwa maisha ya wananchi. Amesema kwamba kurejeshwa kwa usalama katika baadhi ya maeneo kumeanza kuwapa nafasi wananchi walikuwa wamekimbia makazi yao na kurudi katika vijiji vyao. Wananchi hao, kwa mujibu wa taarifa hiyo, wanaanza pia kurejea katika shughuli zao za kawaida, ikiwemo shughuli za kiuchumi na kijamii katika eneo la Bampere. Ina maana kwamba ikiwa hali ya usalama itaendelea kwa utulivu, idadi ya wananchi waliorejea katika maeneo yanaweza kuongezeka. Kwa miaka hivi karibuni, mashambulizi ya ADF katika maeneo mbalimbali ya Kivu Kaskazini yamesababisha vifo vya raia, kuhama kwa watu kutoka vijiji vyao na kuvurugika kwa shughuli za kawaida. Kwa kurejeshwa kwa udhibiti wa maeneo yaliyokuwa chini ya makundi yenye silaha kunaweza kuwa hatua muhimu kwa wakazi wanaotaka kurudi katika maeneo hayo. Hata changamoto ya usalama bado ipo, hali katika maeneo ya Bampere inahitaji kufuatiliwa kwa karibu. Katika taarifa yake, Sinergia wazalendo pia imezungumzia tuma ambazo mara kwa mara zimekuwa zikitolewa dhidi ya makundi ya wazalendo kuhusu masuala ya fedha na shughuli za kiuchumi katika maeneo wanayodhibiti. Msemaji wao John Mangaiko amekanusha madai kwamba wapiganaji wa wazalendo wanahusika katika uchimbaji haramu wa madini katika maeneo ambayo yameachiwa kutoka mikononi mwa ADF. Pia amekanusha madai kwamba wazalendo wamekuwa kiweka vikwazo kwa watoza wananchi fedha kiolela katika barabara na vituo mbalimbali. Kwa upande wake, John Mangaiko amesema kwamba shughuli zao ni za kujitolea kwa ajili ya kulinda wananchi na maeneo yao. Ameeleza kwamba ni changamoto kidogo ambao hupokelewa na baadhi ya wazalendo hutolewa kwa hiari ya wananchi. Kwa mujibu wa msemaji wa, michango hiyo sio kodi wala fedha zinazolazimishwa kutoka kwa wananchi. Amesema ni namna wananchi wanaonyesha shukrani kwa wazalendo kwa juhudi wanazofanya katika kulinda maeneo yao. Kauli imekuja wakati ambako suala la usimamizi wa maeneo yanayokombolewa kutoka kwa makundi yenye silaha imekuwa ikifuatiliwa kwa karibu. Kwa sasa, baada ya eneo lilorejeshwa kutoka kwa waasi, changamoto kubwa kuwa ni kuhakikisha kwamba usalama unadumu na kwamba wananchi wanaweza kurudi katika maisha yao ya kawaida bila hofu. Kwa sasa, ushirikiano kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na UPDF katika operesheni dhidi ya ADF unaendelea katika maeneo mbalimbali ya Kivu Kaskazini na Ituri. Katika eneo la Bampere, wazalendo wanasema mafanikio ya hivi karibuni yamewezesha kurejeshwa kwa baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yamepoteza usalama kwa muda. Wananchi wana jukumu muhimu zaidi kurejesha kwa usalama katika vijiji vyao, kufungua tena masoko, kuendelea na kilimo na shughuli nyingine za kijamii ya kila siku. Vijana wawili kutoka jamii ya Banyamulenge wamefika katika mji wa Uvira wakidai kwamba walikimbia kutoka maeneo nyanda za juu kutokana na kile wanachokiita uajiri wa lazima katika kundi lenye silaha la Twirwaneho. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, vijana wawili walifika Uvira baada ya kusafiri kwa umbali wa kilomita kadhaa, wakisema walikuwa wakitafuta usalama baada ya kukataa kujiunga na kundi hilo. Mmoja wa vijana wameeleza kwamba uajiri wa vijana wa lazima ndio kufanyika kwa miaka kadhaa katika maeneo nyanda za juu za Kivu Kusini. Kijana ndai kwamba vijana katika maeneo wamekuwa kishinikizwa kujiunga na Twirwaneho na kwamba baadhi yao wamekuwa kijiunga kwa hiari yao wenyewe. Amesema kwamba yeye pamoja na mwenzake waliamua kuondoka katika eneo hilo na kuelekea Uvira licha ya kukutana na changamoto mbalimbali njiani. Kwa mujibu wa maelezo yake, kundi hilo lilikuwa likichukua hata nyaraka zao na utambulisho, jambo ambalo amesema linafanya hali yao kuwa ngumu zaidi. Ndai kwamba pamoja na kuchukuliwa kwa nyaraka hizo, wao waliamua kuendelea na safari yao hadi kufika Uvira. Kauli ya kijana huyo inazua tena mjadala kuhusu wale ya vijana wanaishi katika maeneo yenye migogoro na hapa makundi yenye silaha katika nyanda za juu za Kivu Kusini.
Tukio hilo limeongeza maswali kuhusu hali ya usalama wa vijana katika maeneo ya nyanda za juu na umuhimu wa kuhakikisha kwamba kuna mtu analazimishwa kujiunga na makundi yenye silaha. Kivu News Info itaendelea kufuatilia kwa taarifa hii na maendeleo yote yatakayohusiana na vijana pamoja na hali ya usalama katika nyanda za juu za Kivu Kusini. Unajua Kiswahili? Habari za kwako? Sawa. Unaitwa nani? Andre. Andre nani? Muyuwa. Andre, umefika hapa Uvira namna gani? Tupatia mfulelo makutaka tushusha. Unatokea wapi? Minembwe. Kule Minembwe ulitoka namna gani kwa kuwa kuna vita inaendelea kule? Walikuwa tukamata kwa juu tuingie mkusoda. Wanani walikuwa wanawakamata? Atwigane. Kwa nini hamkutaka kwenda katika jeshi la Twirwaneho? Hatuwezi enda mjeshi la Twirwaneho. Na kwa kukimbia mulipita njia ya wapi mpaka wapi? Tulipita njia ya Kataka. Kwa shuka huko. Na mlipofika hapa Uvira mulikamatwa namna gani mpaka leo mko mikononi mwa serikali? Walitukamata bila kuna shida. Mulifika masaa ngapi mpaka wawakamate? Tulifika makatre. Na njoo tukakuwa ita na chef. Na njoo chef sasa kaita wa soda tukaongea nao. Wewe binafsi kwenye moyo wako unajitambua kama askari wa Twirwaneho, askari wa AFC, askari wa M23 au FRDC? Mimi siko askari. Niko napenda nirudie kwetu. Kwenu ni wapi? Niko napenda nifike hapa Burundi. Kufanya nini Burundi? Kusoma. Kwa nini uende usomee Burundi? Kwa juu huko Minembwe tena wasoma. Sasa ulikuwa umesema unataka kurudia kwenu. Wewe ni Mrundi? Mnyamulenge. Hivi uko katika mikono ya serikali, unajisikia namna gani? Niko bila kuna shida. Unaomba nini? Unataka nini? Wakusaidie nini? Hakuna, kila kitu niko na. Uko na nini? Unataka wakusaidie nini? Wanisaidie tu njia ya kuvuka. Vitambulisho unavyo? Walitueba. Banani? Atwirwaneho. Asante sana mpendwa wa msikilizaji na mtazamaji wa Kivu News Info. Ni hapo ndipo tunahitimisha matangazo yetu ya asubuhi ya leo kwa Jumatatu tarehe 24 Agosti mwaka 2026. Vile tunashukuru sana kwa kuendelea kwa pamoja nasi na kuipatia nafasi Kivu News Info kufikisha habari muhimu kutoka Kivu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na maeneo mbalimbali. Hii ni Kivu News Info ambayo kila siku tunaendelea kuletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi kama leo ndio ilikuwa mara kwanza nakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, basi kabla ya kuondoka ningekuomba na kusiku kitu kimoja. Hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare, na kwa lugha unasema kujabone kwa vile vile na kupartager kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama tutakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kitu chako chema cha matangazo. Langu jina mimi ni Teloje Longa, sina la ziada ila tocha kutakia asubuhi njema na mafanikio tele katika shughuli zako za kila siku. Vile vile Mwenyezi Mungu aendelee kubariki na Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.